Ah, karibuni, karibuni ba. Bari. Ah, mabari po, watu mwenye mwenye na kwa chikola. Ah, mzuri sana. Salama, salama. Mbibu. Oh, chikola yu nyangu wano tawe. Eh. Ah, chikola manye wano wako mbali. Ama natizo kidoko. Asa gala, wani tawe, tawe gala, ya, kwa fika iwa. Eh, na mina marigisa kazi mba iwa. Mm. Eh, ajama, nakala yiku rikoni. Ah. Lakini anaenda kazi, yiku ganjoni. Mm. Sima, wani kufika. Ah, na kusikira tu. Sasa ndo namba varaferi wana shida ligunzo. Chifika varaferi mwenga, ikura, tu atakavye kazi ni feri na chelewa. Ah. Ndi unamtengeze rada wakala shika wara kana aja kala goze feri anafuka na wara tu wara mazini tu ye. Jana naga danda danda. Eh. Mambo gangu yuko. Mkwa alunda nisaidia. Ah, mambo gangu sana. Mm. Sasa minongeza aiva. Mm. Yani na matatizo kukwala. Nchilunga mchetu, ya mchetu, nchimlunga. Mm. Nchimsengere ratu. Anasola. Maye, haa watatizu wa uu. Na yuba, see. Yoshi ya ngoma ni pia kunotawa kufanya naye. Maye, ngoma na usa kuzima, usa anachimbiga. Eee. Haa, anachimbiga. Manketa ni nasima na nyama wani. Waina huza higo. Viryangona vinuo vya tabu sasa. Viryangona mache yetu. Mpate hivyo. Na kwamba ndakala ndo zitii ya chetu waleza ya nyitaka mani nkwa za raisi. Viryangona vya fivi. Kwanza uke nda kutengiza roda wa sikari tawa na nkulu we. Tota nkwa za nkulu mwe na kulunga moza kwa tari sasa. Kee. Haa. Sikute kuna roba taka ulagwa nkala mimi mtu natengiza rayo dawa. Wee. Awa tari. Sasa Viryangona ndio vya tabu zao. Makuza makweli. Wakati nakala liko ni kangu vipata na arana achi arana evi. Kana nasema arana tinya kile siku kunda cheki cheki ni kula barini. Oh, yani vya madzini. Mm, vya madzini. Sasa atakana samaki. Mm. Ambaye anaarisha. Samaki wako arisha mwenye. Samaki ambaye anaarisha. Sasa simonya hiku mtaani makura baharini. Kura baharini magula takuna. Hiku hiku mtaani. Mm. Pate gula renye hivu. Gula renye hivu. Ndi pate tsongo. Mm. Ambaye anamdudu achala. No. Mm, alafu 1958 46 107 60. Bainayo, nayo nambayo. Nayo hiyo. Eh. Zokoma.